Baba, mimi nimetoka ndarudi jioni. Unaenda wapi? Si nje, alama umesikia nikisema ndo nimefika. Hukuma na kufinyo kichwa ikae octagon. Unaenda nje wapi? Nimeitwa kazi ya mjengo na nikichelewa ndapata imeshaanza. Ebu rudisha minyono huko, unaenda mjengo na yako kamwili si utaangukiwa na mawe. Ama hata uangushie boss miti ikiwa kwa kichwa. Hai, baba usidharau kamwili, kaneza dino gunia tatu za waru, usicheze. Wewe na waru zako hakuna mali, unaenda rudi ukachukue vitabu usome. Hai baba, si nishasoma, ama unataka nikuwe mwenda wazimu? Ukiniangalia mimi nakaa mwenda wazimu. Wewe kwani ulisoma ama hadi ulikuwa unaenda shule siku za jeni? Ala, sikieni huyu. Unadhania ni nyinyi mmeanzisha masomo? Kama ujui my friend, I was the best student in our class. Hai baba, sasa hapo umeenda mbali, hata kaa nikudanganya. Mtu wadanganyi hivyo, sema tu kweli, nilikuwa na result slip yako tu juzi. Wa? Na vile nilikuwa nadhania nimeificha mbali. Anyways, lakini unajua hiyo wakati kupata D plus ni kama kupata B plus hai. Usijali, hata mimi ndambia watoto wangu tu hivyo. Kwa hivyo umepanga kuanguka? Hai baba, si hivyo, kwani ujuangi jokes? Hai akasome. Hai baba, ya tu niende. 1. Nanunua nyama basi jioni. 2. Kasome. Ndalipa rent. Unaenda kupewa 200 mwisho wa siku, alafu unasema hapo utalipa rent. Kwani nyumba imetengenezwa na gazeti ya tutalipa 300 mwisho wa mwezi? Baba, acha tu niende tu leo. Tu leo tu peke yake. Isiwe jioni ndanunua sabu. Haya basi, wende. Mtoto akililia mende mpe. Baba, hiyo ndo masomo ulikuwa unaongelelea? Kwani mlikuwa mnafunza na wanyama? Si mende, ni wembe. Ah, niondoke ama nikupige na hii pasi. Si ungesema tu hivyo kitambo, na vile umenoesti hata. Na nimemwambia tu asiende na asikiangi.